Всем нашим встречам разлуки, увы, суждены. Тих и печален ручей у янтарной сосны. Пеплом несмелым подернулись угли костра. Вот и окончилось все, расставаться пора. Милая моя, солнышко лесное, где в каких краях встретишься со мною? Милая моя, солнышко лесное, где в каких краях. Habari ya jioni wapenzi wasikilizaji wetu wa kipindi mkipendacho cha Tuikumbukie Urusi kinawajia kwenu kila Jumamosi kupitia Radio Tumaini. Wiki hii studioni ni mimi Philip Benedict Mkui na mwenzangu Bernard Sepetu, tukiongozwa na kuhaririwa na mtayarishaji wa kipindi hiki ambaye Mr. Dennis Soka. Naam, wiki hii kipindi chetu kitakuwa na vipengele viwili, ambapo kipengele cha kwanza itakuwa ni mada ya kuwahabarisha kile kilichojiri hivi karibuni nchini Urusi, lakini kipengele cha pili kitahusiana na muendelezo wa simulizi ya kitabu cha Sudi ya Mwanadamu kilichoandikwa na Mikhail Sholokhov, ambacho tumekuwa tukiwasimulia kwa takriban wiki kadhaa sasa. Tukianza na mada ya kwanza, kama nilivyoanza kuitambulisha, kile kilichojiri hivi karibuni nchini Urusi ni kura za maoni zilizopigwa kwa ajili ya marekebisho ya katiba. Marekebisho haya yalipendekezwa mapema mwaka huu nchini Urusi, lakini iliamuliwa kwamba lazima zipigwe kura za maoni na nchini kote na wananchi, lakini pia sio wananchi wanaoishi nchini Urusi, lakini raia wa nchini Urusi wanaoishi nje ya nchi. Hivyo kwenye mabalozi mbalimbali ambako nchi ambazo wananchi wa Urusi wapo, pia hizi kura za maoni zilipigwa. Na mwanzoni kabisa kura hizi za maoni zilipendekezwa kupigwa mwezi wa 4, lakini kwa bahati mbaya kutokana na maambukizi ya virusi vya corona ilisogezwa mbele na kuja kuamuliwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2020. Lakini kura hizi za maoni zilikuwa wazi kwa kipindi cha kama wiki moja hivi, kuanzia tarehe 25 wananchi walikuwa nchini Urusi walikuwa wakienda wakipiga kura za maoni kuhusiana na marekebisho haya ya katiba. Naam, kutudavulia zaidi baadhi ya vipengele vya marekebisho ya katiba hii na jinsi ilivyokuwa, namkaribisha Mr. Bernard Sepetu ambaye atavichambua hivi vipengele na baadhi ya mapendekezo ambayo yalikuwepo, na kisha tutaendelea na sehemu nyingine ya kipindi chetu. Karibuni sana wasikilizaji wetu. Asante Philip. Wapenzi wasikilizaji, kama Philip alivyotangulia kuelezea kuhusu mchakato wa marekebisho ya katiba ya shirikisho la Urusi, basi mimi nitazungumzia kwa ufupi tu kwamba chimbuko lake labda lilianzia wapi mpaka tukafikia kipindi ambacho wanafanya marekebisho haya. Kama alivyotangulia kusema Philip, yani marekebisho, kati ya marekebisho makubwa haya ni ya pili tangu katiba hii ilipoandikwa katiba rasmi. Sasa tunaanzia wapi? Ni kwamba katiba, kama mnavyojua wapenzi wasikilizaji, huwa ni sheria mama ambayo ni mwongozo wa kuliongoza taifa au kikundi fulani katika harakati zake zote za maendeleo katika nyanja mbalimbali za kisiasa, za uchumi na kadhalika. Sasa shirikisho la Urusi, kwanza kabisa, hii ilikuwa ni nchi mojawapo katika muungano wa Kisovieti ambao ulidumu kuanzia mwaka 1917 na ukaja kuvunjika kwenye mwaka 1991. Sasa hii ikiwa kama ni nchi shirika katika ule muungano pamoja na nchi nyingine, muungano ule ulikuwa wa Kisovieti, ulikuwa na jumla ya nchi 15. Sasa hii Urusi ilikuwa ni mojawapo. Sasa kila nchi kati ya hizo 15 ilikuwa na katiba yake ya ndani, niite kwamba kwa ajili ya mambo yake madogo madogo ya ndani. Sasa mwaka 91 huu muungano wa Kisovieti ulipovunjika, ina maana kila nchi ikaanza kuishi kivyake. Kwa hiyo ikabidi iendelee na ile katiba au muundo wa taratibu zake za kiuongozi ambao ulikuwepo wakati iko ndani ya ule muungano wa Kisovieti. Lakini sasa ilibidi uangalie, kwa sababu sasa inaanza kuishi kama nchi pekee. Kwa hali hiyo, Urusi
shirikisho la Urusi, ikiwa sasa ni nchi inasimama kivyake, iliandaa katiba yake. Ilichukua ile katiba yake ambayo ilikuwemo wakati kwenye muungano, ikaifanyia marekebisho kidogo kidogo ili iendane sasa na hali mpya ambayo ndio inaanza nayo kuanzia mwaka 1992. Kipindi hicho rais wa Urusi alikuwa ni Mheshimiwa Boris Yeltsin. Sasa kuvunjika kwa jumuiya, kwa umoja wa Kisovieti, ulileta madhara fulani. Taratibu mbalimbali zikaparaganyika, mambo ya uchumi yakaharibika, na mambo mengine mengine. Ikawa sasa kunahitajika utaratibu wa haraka sana ili kuiokoa situation, hali isije ikaipeleka nchi mahali pabaya. Kwa hiyo kulitokea vurumai vurumai ambazo zilipelekea mpaka kujafika mwaka 93. Sasa 1993 kukaa kumetengenezeka marekebisho fulani ya kukua na nini na mfumo wa katiba ambayo sasa itaisukuma Urusi kutoka katika huo mwanzo mpya wa maisha kuendelea mbele. Na katiba hiyo ilikuwa imekaa kiliberal liberal kidogo, ambayo inaondoka katika mfumo wa awali ambao ulikuwa ni wa kikomunisti, ijaribu kuelekea kama kwenye ukapitalisti. Sasa huo hicho kipindi cha mpito kikawa ni kigumu sana, na kilileta shida, kukatokea hata mparaganyiko, hata mgawanyo gawanyo, ikawa raisi na bunge hawaelewani. Lakini baadaye mwisho wa siku ikaji kafika mahali hata jeshi likaingilia kati katika kutuliza hiyo hali. Kwa hiyo mwaka 93 kama nilivyotangulia kusema ikapatikana hiyo katiba, lakini yenyewe haikuwa nzuri sana. Lakini okay, nchi kaendelea, mambo yakawa ni magumu sana, uchumi ukaharibika kidogo, ukawa unaanguka, maisha yakawa ni magumu. Ikaenda hivyo ndio kuji kapelekea mpaka mwaka 99, yani 1999, tarehe 31 Desemba, rais Boris Yeltsin akatangaza kujiuzulu. Na alipojiuzulu ndio akaja akaingia rais Putin. Sasa rais Putin ameingia akairithi ile katiba ile ambayo ilikuwa na mapungufu, lakini sasa atafanya inabidi aende hivyo hivyo. Sasa amekwenda nayo, ndio maana kuja kufika mwaka huu kama Filipo alipotangulia kusema, rais akapendekeza kufanyike marekebisho fulani ili sasa ya nchi iendane na hali halisi iliyopo, kwamba mahitaji ya nchi hivi sasa inapaswa iendeshwe kwa utaratibu gani ili isije kafika mahali kaharibikiwa, kwa sababu mazingira ya uchumi ya kisiasa yamebadilika kidogo. Sasa katika mapendekezo ya mabadiliko ya katiba haya ambayo rais aliyapendekeza, rais Putin, kumeainishwa jumla vipengele 206 ambavyo vilipendekezwa kufanya marekebisho ya hapa na pale ili hali iendane na mazingira halisi. Kati ya vipengele hivyo kuna kipengele cha kuzungumzia ukomo wa mihula ya rais, kwamba rais anaweza akawa akagombea katika mihula mingapi. Imetamkwa kwa haraka haraka tu, na vile vile kumetamkwa kwamba uraia hasa kwa viongozi hawaruhusiwi na uraia wa nchi mbili. Ya, ni vitu vya kawaida, ukiangalia ni mantiki kabisa. Huwezi ukawa raia wa nchi hii alafu hapo ukasema unaongoza nchi nyingine, ili haliji. Kwa hiyo limezungumzwa. Lakini sasa nizungumze kitu kingine. Katika kupiga kura, hii kura ya maoni ilipigwa kule nchini Urusi kama Filipo alivyotangulia kusema, kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 1 Julai ndio ikawa ndio kilele. Sasa kwa wale raia ambao hawako kule nchini, ilibidi wafanyeje? Na wao walipewa haki yao, kwamba nao inabidi wapige, na maoni yao yatajumuishwa katika mjumuiko wa maoni ya wananchi wote kwa ujumla. Sasa kwa hapa nchini na hata nchi nyingine, katika ofisi za ubalozi kulitengeneza kwa utaratibu kwamba raia wa Urusi ambao wanaishi nje ya Urusi na wao wapige kura kutoa maoni yao, hayo mapendekezo wanayonaje. Kwa hapa Tanzania zoezi lilifanyikia katika kituo cha utamaduni wa watu wa Urusi kilichoko pale CVU hapa Dar es Salaam, na mchakato ulikuwa ni ulikwenda vizuri tu kwa amani na ulisimamiwa vizuri sana. Wamepiga kura kuanzia asubuhi mapema, ilikwenda mpaka karibu saa 12 jioni kwa utaratibu mzuri kabisa. Baadaye kura zimehesabiwa zikajumlishwa, na usiku ule zimerushwa kwenda Moscow kwa ajili ya majumuisho timilifu. Kwa hiyo hali ilikuwa ni hivyo. Ni jambo la kawaida kabisa kwamba mnakuwa na katiba, lakini nafika mahali mnaweza mkaangalia, je, vipengele vinavyozungumzwa kuhusu katiba hii, kuhusu jinsi ya kuendesha nchi, je, kwa mazingira yalivyo hivi sasa yamesha, je, viko sawa au vinahitaji kuangaliwa upya kwa lengo la kuboresha na kurahisisha utaratibu wa kuendesha nchi? Hayo ndio yalikuwa ni